mtu akitaka kupata chochote ya kutumia mpaka aingie hapo kwa mzitu wetu wa Kakamega, akate kuni, achome makaa. Tukaangalia tukajua tukaona hii tukiendelea hivyo mzitu itaisha. Ndio tukakuja pamoja. Muhimu kabisa ilikuwa konzawa wa Kakamega rainforest. Hawa mamu wengi wao wakiwa wale ambao wamefiwa na ume wao, mapato yao ilikuwa chini sana. Tuliangalia jinsi ya kupata mapato. Muliro Farmers Conservation Group deals with a number of community projects, and one of them is the promotion and cultivation of traditional medicinal plants that originally were found in the forest, and now we are promoting the domestication of the plants in the homesteads to the families that live adjacent to the Kakamega rainforest. Osman Gilmanscharga, yogo tunapanda. Wakati waliuliza forest, Kenya Forest Service officer, akasema kuna kikundi tayari ambao kimejiunga. Tukaitwa, tukaelimishwa jinsi ya kupanda mmea, na tukaona huu mmea unaweza saidia sana watu ambao wanaishi Kakamega forest. Nilikuwa nikipanda mahindi na maharagwe. Alafu hiyo mahindi na maharagwe una harvest tu kwa mwaka safari moja. Hapo medicine plants sisi una harvest kwa mwaka mara tatu. Nilikombea ile mapato ninapatanga kutoka kwa mahindi na maharagwe na ile yenye nimepewa sasa nimepata kwa hii medicine plant. The Switch Africa Green project that is being funded by EU but being implemented by UNDP and UNEP came on board. So last year we had a grant from Switch Africa Green, the grant that now we are doing an upscaling activity for the medicinal plants. So we are engaging farmers, we are now coming up with new tools on how they can use their small plots of land to maximize in terms of production. Tuko na mtambo ambao inaweza kuja sisi wenyewe tufanye distillation, na huo mtambo wafadhili walikuwa UNDP. Initially the farmers used to use this machete ya panga to harvest the plants, but now through our training with the ICIPE, we are now developing tools on how they can do efficient harvesting of their plants. Tulielimishwa mpaka tukakuja na toolkit ambazo ziko pale, chinzi ya kuangalia mbegu, chinzi ya kutafuta mahali unafaa uvune. Miaka mbili tatu hiki farmers ama members wenye wako kwa hiyo group ama wale ambao wanapanda mmea wataona maisha yao ikibadilika. Imenisaidia, nishapeleka mtoto kwa shule, nimenunua ng'ombe, alafu huwa inanisaidia mimi kununua chakula cha kutumia. We look into our future in being a role model and established social enterprise.